بسم الله الرحمن الرحيم نحارف أفن كوسا سادنا هاتو ابن مريفا البوليسي الإيرانجي الأبايودي أباني دودوما unaona mbele yako msikiti unafahamika kama Masjid Ghazali majengo barabara unayoiona inaitwa Bahi inaelekea moja kwa moja hadi kwenye soko la majengo soko maarufu soko kuu hapa mjini Dodoma leo nataka nikuonyeshe kile ambacho mimi Harith Othman naona ni maajabu ya waumini na viongozi wa msikiti huu wa Ghazali wewe popote ulipo katika nchi hii ya Tanzania ukiwa kiongozi wa msikiti muumini kiongozi wa taasisi yoyote ya Kiislamu napenda tuungane wewe na mimi na tafadhali usizime tazama mwanzo mwisho ujifunze jambo na zaidi ya hapo kama ilivyoombwa na mmoja kati ya wasemaji ni kwamba ukiwa wewe kiongozi wa mkoa wa wilaya vyovyote vile panga siku uje hapa ujifunze kitu cha ajabu bilioni 2.6 ndio gharama zilizo pangwa kujenga msikiti huu adhimu ghorofa 4 na wote hayo wanayafanya waumini wao wenyewe na leo tunapozungumza ikiwa ni tarehe 10 siku ya Jumapili mwaka 2023 mwezi wa 9 au Septemba unaweza ukasema nimekuwepo hapa muda wa swalatu dhuhuri na nimeona wamechanga 400.something kwa swala moja hebu fikiri watashindwa kufanya nini hawa ni jambo ambalo limeshindikana nimekuja hapa kwa lengo moja tu kuna watu wanajenga msikiti miaka 20 30 kuna msikiti umejengwa tangu mimi nikiwa mdogo mpaka leo naanza kuwa kikongwe haujakamilika kwa sababu ya kile kinachoitwa waumini hawatoi pesa kitendawili hiki imetenguliwa asilimia 100% hapa waumini wanatoa fedha kwa wingi wanatoa fedha nyingi zimewezesha jengo hili kwa maelezo yao ujenzi umefika zaidi ya nusu niite baba almasi baba dhahabu baba tanzanite baba lulu mwandishi maalum wa samaha mufti jumhuria mufti jumhuria Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mkwana ndiye anayefanya nafika hapa kwa sababu alifika hapa wakati zoezi linaanza na hivi karibuni atakuja jijini Dodoma na bila shaka atafika tena hapa imamu wa msikiti huu Sheikh Abdullah ndiye atakayetufungulia zoezi hili عظيم tunawashukuru zoezi letu leo limeenda vizuri ambapo leo ni tarehe 10 mwezi wa 9 2023 na ni sawa na mwezi 24 Safar mwaka 1445 tumebarikiwa kuweza kupata shilingi 430,250 kipindi cha dhuhuri 430,250 hii tu ni kipindi cha dhuhuri lakini makubaliano yetu kwa kipindi cha dhuhuri ni kuweza kupata 200,000 lakini kwa jitihada ya waumini na hamasa tunaoitoa na yale ambayo tunayoyasema na hatimaye wanatusikiliza waumini tumebarikiwa kuweza kupata shilingi 430,250 kipindi cha dhuhuri tu peke yake inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kipindi cha alasiri tutakapokuja na magharibi na isha na chenyewe kiwe na ziada kubwa ala kuli hali tuweze katika siku hii ya leo kutangaza fungu bora lenye kheri inshallah barakallahu fikum mimi kama kiongozi ambaye nimehudumu katika nyanja za juu kabisa za Bakwata mkoa nina uzoefu na wakati nikiwa madarakani nikiwa kiongozi watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wakija wanatoka sehemu mbali kabisa kuja kutafuta vibali kwa ajili ya michango kutembea kwenye sehemu zingine lakini hili kilichofanyika katika msikiti wa Ghazali ambao uko katika eneo la majengo kwa kweli ni jambo la kuigwa jambo kubwa sana na nzuri sana waislamu wenyewe waumini wenyewe wa msikiti wa eneo hili wa msikiti huu wa Ghazali wao kwa nguvu zao kwa michango yao waliotoa kwa hali na mahali na mali ni jambo ambalo natakiwa liigwe na watu wengi mimi na uhakika kipindi hiki paka hivi sasa Bakwata makao makuu watu wengi wanafurika kutafuta vibali kwa ajili ya michango kutembea nchi nzima mimi kwa ushauri ni vizuri watu kwanza wakajipanga katika maeneo yao kuwashirikisha watu badala ya kulaumu
badala ya kulaumu viongozi wanafanya hivi, lakini kwa nini bwana Ghazali imewezekana? Basi mimi ushauri wangu ni kwamba na waige na misikiti mingine, mikoa mingine yote wajaribu waige hili lilofanywa na Ghazali, na ikiwezekana hata kufanya kitu wanaita study tour, kuja kujifunza na kukutana na kamati ya ujenzi, mmefanya fanyaje, watapata elimu kubwa ambayo itawasaidia katika maeneo yao kujenga majengo kama haya makubwa ya msikiti. Hata na mashule pia wanaweza kuja kujifunza namna gani wenzetu wa sisi watu wa Ghazali tulivyofanikiwa mpaka tukafikia katika hatua hii ya jengo letu. Naitwa ndugu Waziri Rajabu Kijuu, mimi ni mshauri katika msikiti wa Ghazali. Mimi naitwa ndugu Ustadh Muhammad Khalfani Kingobi, ni kutoka imamu mkuu, mimi nafuatia katika wasaidizi wake wa maimamu, lakini pia ni khatibu. Muhammad Kindamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni msaliji katika msikiti huu, lakini kiwadhifa ni katibu mstaafu wa mkoa wa Dodoma wa BAKWATA. Msikiti huu wa Ghazali huko katikati ya mji wa Dodoma, ambapo thamani yake imeambatana na masoko matatu. Masoko matatu ikianzia na soko kubwa, kisha pia vivili kuna soko la Miendeni na pia kuna soko la Machinga. Haya masoko matatu yote yamezunguka msikiti huu wa Ghazali. Mimi naitwa Ndabazi Hamisi Kilunguya, ni mjumbe wa kamati ya ujenzi. Sisi ndo tunaongoza kwenye kamati ya ujenzi, tuko watu 10. Mnamo mwaka 2018 kulikuwa na msikiti ambao ulikuwa ni mchakavu, ulijengwa toka mwaka 1960. Kulingana na uchakavu wake, sisi kama waumini tulikubaliana tuweze kuvunja na kujenga msikiti mpya. Alhamdulillah, hii kazi ilianza mwaka 2018 kwa mchakato wa kutafuta kamati, kufungua akaunti na kupata udhamini toka BAKWATA. Alhamdulillah, tulifanikiwa kwa yote. Tulivunja msikiti, tukachora ramani, tukatengeneza BOQ. Msikiti wetu Mungu akijali unakadiriwa kuwa na gharama ya shilingi bilioni 2 na milioni 600. Tutakuwa na 2.6 bilioni. Utakuwa na ghorofa 3, utakuwa na lifti 2, lifti upande wa kina mama au lifti upande wa kina baba. Utakuwa na parking, utakuwa na vyoo vingi, vyoo vipatavyo 78. Mpaka sasa tulipo, tumeshafikia nusu ya ujenzi na tunaelekea kumaliza. Kwa kweli, sisi pamoja na waumini tulikubaliana kuchanga hela kwa kupitia kwenye makapu tu. Mpaka hapa tulipofikia, hatujatoka hata nje ya msikiti. Ni waumini wenyewe kwa wenyewe tunashikana kwa makubaliano kwamba kila swala ya dhuhuri upate pesa isiyopungua shilingi 200,000. Kipindi cha alasiri tumekubaliana tupate pesa isiyopungua 100,000. Magharibi tupate shilingi 50,000. Kipindi cha isha tupate shilingi 30,000. Alhamdulillah, katika kipindi cha dhuhuri tunahitaji 200,000, tunapata zaidi ya 200,000, tunapata 400,000, tunapata 500,000. Kipindi cha alasiri mpaka 100,000, lakini wote tunapata 200,000, 300,000. Hali kadhalika na vipindi vingine tunapata na ziada. Mpaka tulipo sasa, tuna hatua nzuri ya ujenzi na tunaelekea kukamilisha bila kutoka hata nje ya mkoa wa Dodoma. Waumini kwa kweli wametupokea, wametuitikia kutokana na uongozi ulio imara. Hakika Waislamu, tunachokipanga kikipata usimamizi kinawezekana, na alhamdulillah tunafika kwenda hapo. Msikiti wetu kwa tulivyoujenga, eneo la chini linaweza kuchukua watu 1,116. Tukiweza kuweka na watu wakakaa kwenye vibaraza vya nje ambavyo viko chini ya jengo letu, vinachukua watu 235. Kwa ujumla, kwa chini tu tutakuwa na watu wasiopungua 1,300. Floor inayofuata, kwa sababu ina vibaraza vidogo, itachukua na watu 1,180. Hapo kutakuwa na wanaume, juu kabisa kutakuwa na wanawake.
ambao tena watachukua watu 1116. Floor ya mwisho itakuwa ni ukumbi ambao tutaamua kwa ajili ya mihadhara na shughuli ndogo ndogo za Kiislamu. Kwa upande wa vyoo, vyoo vyetu tumejenga katika floor tatu. Floor ya kwanza ni ya chini, itakuwa na vyoo 36. Floor inayofuata ni meza 9, kwa maana ya kati kwa kati kwenye floor ya kwanza. Hali kadhalika nayo itakuwa na vyoo 36. Itakwenda na floor ya kwanza, itakuwa na vyoo 36. Kwa hiyo kutoka floor ya kwanza kwenda floor ya pili, katikati kuna nafasi ya lifti. Lifti ya upande wa kulia itakuwa ni wanaume, lifti ya upande wa kushoto itakuwa ni wanawake. Kwa hiyo kwa wale wasiojiweza watatumia njia ya lifti, wenye uwezo wa kupanda watatumia njia ya ngazi. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo limefanya mpaka waumini wa msikiti huu wakahamasika kutoa michango yao bila kurudi nyuma, kubwa kabisa ni uadilifu ulikuwa unaofanywa na kamati. Ilikuwa kila mchango ukichangwa, kile chote kichangwa kinaingia benki, kinatolewa taarifa kila juma. Kwa hiyo ule uadilifu wa kamati na kujitolea kwa wanakamati kusimamia kila kitu kwa uadilifu wake, kwa kweli umehamasisha watu wengi, hata wakiambiwa kutoa wanatoa, na wanatoa kwa kiasi kikubwa. Watu wanajitolea fedha zao nyingi, wengine wanaleta mifuko na kadhalika, lakini kubwa kabisa ni kamati kusimamia nyanja zote za vifaa pamoja na pesa taslimu. Hilo limewafanya watu wahamasike sana, wanajua kila anachokitoa kinafanya kazi kama ile iliyokusudiwa. Hakukuwa, hatujawahi kutokea ndani ya miaka mitano yote hiyo kupata labda taarifa hata za uongo uongo tu kuhusu ubadhirifu wa vifaa pamoja na fedha taslimu zinazochangwa nao. Kwa upande wa ujenzi tumetumia vitu ambavyo viko kwenye quality hali ya juu. Msikiti wetu, Mungu akijalia, tume design utakuwa na, kwanza utakuwa na CCTV kamera. CCTV kamera, kutakuwa na kamera 36 kwa uhakika na ulinzi wa waumini. Kutakuwa na vifaa vya kisasa vya zimamoto ambavyo vitafungwa kwenye ceiling na ukutani. Pia kulingana na hali ya hewa ilivyo ya Dodoma, msikiti wetu utakuwa na air condition 12 kwa kila floor. Kwa hiyo tutakuwa na feni, tutakuwa na air condition. Kutakuwa na hanging roof ambayo tutaweza kupata taa za kisasa pamoja na feni ambazo zitazuia hata mdudu hata mbu kuweza kuingia ndani. Madirisha yetu kama unavyoona ni aluminium ya kuslide. Tutakuwa na milango ya kisasa ambayo kwa wetu wa Dodoma wanaita Zanzibar door, ambayo iko mfano wake unaweza kuiona Ikulu na kwenye majengo makubwa makubwa ya kiserikali. Moja wapo ya sifa ya msikiti wetu ni hizo. Kutakuwa na vipaza sauti vya kisasa kabisa vimefungwa kwa kila floor. Endapo mtu atazungumza kwenye mimbari hapa, atapata sauti kupitia floor zote bila kuwa na mikwaruzo. Kwa speaker tulizofunga na amplifier na vifaa vyote vya kisasa tulivyofunga hapa. Kama muumini wa msikiti huu ambao tangu wazo la kuvunja msikiti, la kujenga na kuanza kuvunja msikiti nilikuwepo, kwa kweli kwa hali, kwa hatua tuliofikia tangia mwanzo tumeanza, mimi niipongeze sana kamati ya ujenzi chini ya mwenyekiti, chini ya mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni imamu msikiti, pamoja na wasaidizi wake na katibu wa msikiti na wajumbe wote. Kwa majina, shekhe mwenyekiti wetu ambaye ndo imamu mkuu wa msikiti huu, Sheikh Abdalla, pamoja Sheikh Abdalla Ali, pamoja na katibu bwana Msuya, Hamimu Msuya, na wajumbe wake bwana Kindamba kama alivyojieleza hapa, mkuu wa saiti bwana Dabase, bwana waziri Kijuu ambaye yeye ni mshauri katika masuala ya kamati na masuala yote ya uendeshaji wa msikiti,
imamu msaidizi bana Muhammad, na vile vile mwingine hayupo hapa bana Chula, na wajumbe wengine wa kamati ya ujenzi bana Idi, bana Abedi Songoro, bana Faidhi na bana Hasani Tunduma, Hasani Tunduma. Naam, alhamdulillah tunawashukuru wakazi wote kwa mji wetu huu wa Dodoma kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wanaonyesha katika msikiti wetu huu wa Ghazali, na kwa haya ambayo yanayoonekana wazi kutokana na michango muhimu ambayo tunaoipata, ikiwa ni michango binafsi tunaoichanga hapa msikitini, na pia vifaa mbalimbali ambavyo tunavyopokea kupitia kwa waumini kulingana na namna na jitihada ambayo wanaojitolea wao wenyewe, mpaka hatimaye tumewezeshwa kufika katika hatua hii ambayo tunayoendelea nayo. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana na kuwaombea Mungu kwa namna jinsi ambavyo wanavyojitolea na ushirikiano mkubwa ambao tunaendelea nao. Tunamshukuru mtu mmoja mmoja kwa nafsi yake, kwa binafsi yake, na pia tunawashukuru kwa jumuiya ambazo tunayoshirikiana nazo hususan kutokana na haya ambayo tunayokwenda nayo, na pia kwa mtu anayejitolea fedha kwa ujumla na yule ambaye anajitolea fedha kwa sehemu ndogo ndogo, kama vile mfano haya ambayo tulikuwa tumeyafanya katika kipindi hiki cha dhuhuri, wote tunawashukuru. Lakini pia vile vile hatuwezi kuacha kumshukuru kwa namna jinsi ambavyo tunavyoshirikiana naye kimawazo na kifikra, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Mustafa Rajab, na muongozo mkubwa ambao tunaoupata kupitia kwake kulingana na haya ambayo tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na awajalie wote viongozi wengine katika haya ambayo tunayoyafanya, tuendelee nao pamoja inshallah. Hii ni mihilabu yetu ya Masjid Ghazali. Imamu anapandia hapa kwenda juu, lakini katika hii mihilabu yetu bado haijakamilika vizuri, bado tujafanya finishing, bado tunaendelea kufanya finishing, na itakuwa katika ubora mzuri na itakuwa vizuri, na watu wote watafanya ibada kwa utulivu na salama. Huu hapa ni mlango wa kutokea imamu au wa kuingilia imamu. Imamu anatokea hapa na anaingilia hapa, na hii hapa, huu mlango ni wa ofisi ya imamu. Hii ni ofisi ya imamu ambayo akija hapa akiwa na wageni wake wanaweza kuongelea huku, lakini bado hatujafanya finishing, bado tuko katika kazi ya ujenzi na ujenzi bado haujakamilika. Na hii hapa ni milango yetu, nimeanza kuja bado hajafanyiwa finishing na bado hajafungwa katika msikiti, lakini ni milango bora, ni milango mizuri na milango ya kisasa. Madirisha yetu kama mnavyoyaona kwa ndani yana nondo, na kwa nje kuna kioo cha aluminium. Pia juu tumeweka nakshi za kioo rangi mbalimbali kwa ajili ya kurembesha katika msikiti wetu huu. Kama mnavyoona nguzo za msikiti huu imara, nguzo kubwa, nguzo za kisasa, nguzo ambazo zinaweza kushika jengo imara. Hili jengo letu tulitegemea kuwa na ghorofa 6 bezi yake. Kwa hiyo uimara wa nguzo tumeweka uimara mkubwa zaidi, ili hata baadaye kijengo za ghorofa 6 ziwe na uimara zaidi na ziwe mbovu. Na pia msikiti wetu tunataka tujenge wa kisasa zaidi, na huu msikiti unajitolea waumini wenyewe kwa pesa zao, na wategemee chochote kutoka kwa wafadhili. Wafadhili ni wao waumini wenyewe. Huu msikiti tunategemea uwe msikiti bora na uwe msikiti wa mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Una uwe mfano bora, na watu wengine waje wajifunze kwetu. Tutegemea pesa za waumini kujenga msikiti, wasimamishe Uislamu, wasimamishe dini yao kwa kutoa pesa kutoka mifukoni mwao. Hivi vyo vinavyoonekana katika mkono wangu wa kushoto ni vyo vya muda ambavyo tunatumia kwa hivi sasa, lakini hivi vyo baada ya kumaliza vyo vyetu vile ambavyo tunavijenga, hivi vyo tutavunja na hii sehemu itakuwa ni parking kwa ajili ya waumini wanakuja kuswali katika msikiti wetu wa Ghazali. Madirisha yetu ya kisasa, madirisha upande mmoja yako matatu, na katika madirisha tumejenga nondo za kisasa, tumeweka urembo wa kisasa. Pia dirisha zetu ni za slide, dirisha kubwa, muumini hata kama umeme utakatika atapata hewa nzuri na ataswali vizuri bila bugza yoyote. Dirisha kama inavyoonekana na slide linakubali, na vitu vyetu vya kisasa tunajaribu kuwa vitu hiyo vitu bora zaidi. Hili eneo ni eneo letu ambalo tunajenga vyoo. Vyoo vitakuwepo chini 36 na juu vitakuwepo 39 kwenye meza 9, na ghorofa ya kwanza pia kutakuwepo tena kuna vyoo 36
yote kutaka waumini waende kwa mara moja jioni na kurudi kutawaza ili wawai jamaa. Pia na madhumuni kwa vyoo vingi ni watu wafanye ibada kwa wakati mmoja. Na pale mbele tutakuwa kuna lifti ya kina mama. Lifti ya kina mama iko pale mbele. Na pale tu kushoto zaidi kuna lifti ya kina baba. Lifti ziko mbili. Pia na pia katika lifti kulikuwa kuna upande kutoka kuna ngazi. Kulikuwa kuna ngazi pamoja na lifti. Wale watakao kwa hajiwezo watatumia lifti, wale watakao kuna jiwezo watatumia ngazi. Pia na kule kule kwa wanaume wao watakao kwa wanajiweza watatumia ngazi, watakao hajiwezo watatumia lifti. Lifti ni kwa wote na ngazi ni kwa wote, ni uamuzi wa muumini mwenyewe. Huyu Habibu Hussein Muhammad ndo fomeni wetu hapa. Fomeni wetu kusimamia kazi zote, ujenzi wote na ushauri na kila kitu tunapiana naye, na mpaka kwa hii hali tulofikia hapa yeye tunashauriana naye kwa mambo mengi na yeye anatusaidia mambo mengi. Na ngazi hii hapa, hii ngazi ya kupanda kwenda juu ghorofa ya kwanza, pia kule kuna ngazi mbili ambazo kuna ngazi na lifting, ngazi na lifting. Hii ngazi ndio unapanda unaingia ghorofa ya kwanza. Katika ghorofa ya kwanza kuna partition mbili, upande wa swali kina mama, upande wa swali kina baba. Kutokana na wingi wa waumini watakapokuwa wengi, basi wengine watapanda juu. Hii hapa katika ghorofa ya kwanza, hii ni ofisi ya katibu. Bado hatujafanyia finishing, lakini ujenzi wa hali umeshafanyika na hii ndio fremu yake ya mlango. Finishing ikifanyika, basi tutaanza kufanya kazi kama kawaida. Na hapa ndio tunaingia kwenye ghorofa ya kwanza. Katika ghorofa ya kwanza huku mbele kwa sasa wanaswali wanaume. Hii ni ghorofa ya kwanza. Huku mbele wanaswali wanaume. Nyuma tumeweka partition, kule nyuma watakuwa wanaswali wanawake kwa hivi sasa. Lakini tukishamaliza inawezekana wanawake wakaswali juu, hapo wakaswali wanaume watupu. Hii kutokana na wingi wa watu. Pia hichi hapa ni kibaraza ambacho waumini wakiwa wengi zaidi wakisali ndani, wengine watasali vibarazani. Na vibaraza viko vizuri na viko salama na vina ubora. Wengine wakapo tuko katika ujenzi, pia vina ubora, vina usafi, watu wanaweza wakaswali bila tatizo lolote. Pia na madirisha yetu yaliyokuwa chini ni mfano wa haya yaliyokuwa juu, ambayo yote yana ubora, yako mazuri. Hapa bado kuweka dirisha tu za aluminium ili iwe safi kama ilivyokuwa chini, lakini ubora ni ule ule uliokuwa chini. Hii sehemu kwa chini ndo kuna mihrab ambako imamu anakuwepo. Kwa hiyo hapa juu bado tumeweka kizuizi ili watu wasisogee sana huko mbele kwa ajili ya kupata jamaa. Tumeweka ukuta na watu wasijakaenda huku wakaanguka au ikatokea lolote. Lakini bado finishing yake hatujaifanya, lakini tuko katika hatua ya kufanya finishing kwa uwezo wa Allah na kwa michango ya waumini inshallah. Hii ni sehemu ya kusalia wanawake. Sehemu ya kusalia wanawake. Sehemu safi, sehemu bora, sehemu nzuri. Nakuja kuswali, hamna tatizo lolote. Na zile pale nguo zao za kujistiri. Basi sehemu ni nzuri. Madirisha ni yale yale tunayo. Madirisha yetu yako katika ubora mkubwa, yako katika uvuli. Milango yetu yako katika ubora. Na hii yote hatutegemei michango kwa ufadhili, ni michango ya waumini wenyewe. Waumini wanatoa michango yao na ndio nafanya kazi. Kamati inawajibika kuwasimamia mchango wa waumini na kazi inafanyika na kazi inaonekana. Basi watu wanahamasika kuendelea kutoa mchango yao, na tulikuwa tukipata 200,000, 200,000, lakini kwa siku tunapata mpaka 700,000, 800,000 kwa siku. Lakini yote hiyo kutokana na hamasa wanayopata waumini kwa viongozi wao, jinsi kazi wakiwasimamie, wanasimamia kazi na kazi inakuwa na ubora mzuri, na mpaka waumini wenyewe wanaridhika na wanakiwa wanatamani ili jambo iendelee. Kule chini tunapoangalia ni sehemu ya meza 9. Ile fundi anatengeneza pale ni meza 9 kwa ajili ya vyoo, ambavyo kati ya siku mbili hizi za mbele tunataka tuje tumwage slab. Mwage slab ili vile vyoo vianze kutumika. Na vile vikianza kutumika huku, basi vile vyoo vya chini kule tutavunja na itakuwa parking ya waumini. Itakuwa ni parking ya waumini bila bugdha yote. Muumini yote anaruhusiwa kuja kupaki na bila kubuguziwa lolote na uongozi wa msikiti. Na tunamshukuru mufti wetu wa Tanzania, Daktar Sheikh Abubakar Ibn Zubair, kutokana na jitihada ambayo anaoionyesha kwa sisi viongozi kutuweka sawa juu ya utaratibu mzima wa usimamizi katika shughuli nzima za Kiislamu, pale ambapo anapoonyesha mwelekeo wa kutuhamasisha
kwamba tuwe waadilifu, tuwe watu wema, tushirikiane na waumini ili kazi ziendelee vizuri na waumini waweze kufanya ibada zao katika hali ya utulivu. Kwa kweli tunamshukuru sana Sheikh wetu, mlezi wetu, mufti wetu wa Tanzania. Na pia vile vile hili tunalifanya katika msikiti huu wa Ghazali. Yeye mwenyewe alishawahi kuja mwanzo kabisa wakati tunafanya shughuli hizi za kiutendaji na akatuhamasisha juu ya utaratibu mzima wa hii kazi ambayo tunaendelea nayo na kuwahamasisha waumini pia vile vile waweze kushirikiana na uongozi ili jitihada hii ipate kuonekana na hatimaye iende kwa ule utaratibu ambao unahusika. Na hatimaye waumini wakalichukua jambo hili, wakalifanyia kazi jambo hili na hatimaye leo tuko katika kazi hii ambayo tunaendelea nayo na inaendelea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kutokana na ushauri wa mufti wetu wa Tanzania. Na pia vile vile tunaishukuru serikali kwa jitihada yao kubwa, pia vile vile kwa kuwafanyia mazingira wezeshi wafanyakazi na wafanyabiashara, na hatimaye ikafikia mahali na wao wakawa wana uwezo wa kuleta sadaka zao katika maeneo husika, na hatimaye juhudi za kidini zikawa ni zenye kuendelea bila kuwa na matatizo yoyote. Tunawashukuru sana katika hilo. Mwisho kabisa, kwa njia ya kutoa shukurani, tunawaomba waumini tuendelee kushikamana kwa kazi hii ambayo tunaendelea nayo. Na pia vile vile naiomba kamati, kwa kuwa mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na imamu, basi tuendelee kushirikiana. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'anna wa'fana waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Allahumma afur lil jamil minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala haya'i minhum wal amwat wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينه عرشك ومداد كلمات سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.